Ujambo mtazamaji, karibu katika Tamba Tamba Nyugani, ambapo tunakuarifu na kukujuza yanayoendelea katika ulimwengu wa kabumbu. Nyuga tofauti tofauti, wachezaji wa kupigiwa mfano ni ite East and Central African Central Best Referee Mpuliza Kipenga wa kulipwa. Leo hii tunaelekeza darubini katika nyuga zitakazotumika kusakata ngozi ya ng'ombe iliyoamba kule nchini Qatar. Hizi ndizo baadhi ya nyuga zitakazoumia wakati mibabe wa soka watachuana. Uga wa kwanza ambao utatumika kucheza mchezo wa World Cup 2022 ni Khalifa International Stadium. Ni uga wa kisasa uliojengwa kwa ustadi na muundo wa kisasa. Uga huu una uwezo wa kubeba mashabiki takribani 45,416. Khalifa International Stadium inapatikana katika mji mkuu wa Doha. Uga huu ulipata jina lake kutoka kwa Emir wa kitambo wa Qatar ambaye alikuwa anafahamika kama Khalifa bin Hamad Al Thanir. Ni moja kati ya zile muundo uliotengeneza Doha Sports City Complex, ambayo kwa lugha ya mzungu mwenye ngozi nyeupe inasema ultra modern sports architectural design. Katika uga huu kuna mnara unaofahamika kama Aspire Towers, ambaye una urefu wa mita 300 kwenda juu, na hapo ndani kuna hoteli ya kisasa. Sababu ya uzuri wake, Aspire Towers inafahamika kama kurunzi ya Doha, yani the torch of Doha. Uga wa pili utakaotumika ni Albaita Stadium. Ina uwezo wa kusitiri mashabiki 1,060, wote wameketi wakinywa maji ya madafu. Kama uga wa Khalifa, Albaita iko na hoteli ya kifahari na hata swimming pool ya wachezaji kuogelea. Takribani mechi 12 zitachezwa hapa. Mtazamaji, kama umefika hapo na uja subscribe, finya hiyo subscribe na uweze kubonyeza hiyo kengele tuweze kukujuza kila wakati tuna upload new video. Uga wa tatu ni uga wa 974 Stadium. Inapatikana katika mji wa Ras Abod, kando ya Qatar kule. Imetengenezwa na kontena 974. Ni uga ambao utatumika tu kwa mchezo ya World Cup, na baadaye uga wenyewe utaweza kuharibiwa na kila mmoja atapatiwa kontena kwenda nayo. Katika historia ya World Cup, hii itakuwa mara ya kwanza kuwa temporary structure, yani jengo la muda tu. Ingawa ni uga ambao umejengwa kwa muda tu, hauwezi kulinganisha na upuzi uliojengwa na serikali nyingi za Afrika, yani katika wizara ya mchezo. Yani mawaziri wa michezo barani Afrika ni wanafiki kuliko wote. Utashangaa mawaziri wa mchezo ya juu, hata mchezo wa kambumbu uchezwa na referees wangapi. Hata wewe ujui, nione kando. Uga wa nne ni Al Janub Stadium. Ni uga wa kisasa yenye uwezo wa kusitiri mashabiki 1,040. Eneo la mashariki ya kati kuna joto jingi. Uga huu una uwezo wa kudhibiti temperature, yani nyuzi joto kwa kiwango kinachotakikana. Vile vile uga huu una hoteli wa kifahari na vyumba vya kulala. Wale wako uliozoea kula kwenye mama ntilie. Tano ni Education City. Uga huu uko katika mji wa Rayan na una uwezo wa kusitiri mashabiki 45,350. Ni mji wa wasomi. Tafadhali wewe, kama ulitukana walimu shuleni, usikaribie pale, kwani pale ni ya wasomi tu. Kwa mujibu wa kamati ya World Cup, uga huu utatumika sana sana kucheza mechi za robo finali na nusu finali. Uga wa sita ni uga wa Ahmad bin Ali Stadium. Ni uga wenye uwezo wa kusitiri mashabiki 50,000 na ni nyumbani kwa timu ya Al Rayyan Sports Club. Ni moja kati ya nyuga zilizojengwa kwa ubunifu wa juu na modern architectural design. Uga wa mwisho utakaotumika katika shughuli za kusakata kambumbu nchini Qatar ni uga wa Al Thumama Stadium. Umejengwa na ustadi wa kisasa, na moja kati ya wale ambao walileta weledi wao ni Ibrahim Jadida, ambaye ni funzi anayepigiwa mfano kote ulimwenguni. Uga huu una uwezo wa kusitiri mashabiki takribani 1,040. Kufika hapo sina la ziada, ila kukusihi uweze kufinya subscribe na uweze kubonyeza like ili kwamba wenzako waweze kutazama video hii. Ni ite number one referee East and Central African Mpuliza Kipenga wa kulipwa. Usisahau kushare. Tukutane katika video ijayo.